Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soccer League kwa msimu 2023-24 ikiwa inafahamika kwa jina la DStv Premiership kwa msimu huu wenye ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, na kama itawezekana ni kuweza kujiwekea kwenye malengo ambayo ya kuweza kuchukua ubingwa moja kwa moja. Na hivyo basi tukitazama hadi hivi sasa mechi, kila timu ikiwa imeweza kujiandaa vikali zaidi, ndio maana kila mechi ikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu haitaki kupoteza na inachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi na kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri, hasa kwenye msimamo wa ligi ya pale nchini Afrika Kusini, ambapo mchezo wa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa FNB Stadium Soccer City Johannesburg GA Afrika Kusini, kati ya Kaizer Chiefs FC zidi ya AmaZulu FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Basi kujapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga mbali zaidi. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea? Ni Chiefs FC watafanikiwa kupata ushindi ama ni AmaZulu FC watafanikiwa kupata ushindi? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mchezo huo tunavyozungumza tayari umekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Pia tukitazama kwa nafasi zilizo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo ambao ni Kaizer Chiefs FC, wapo kwenye nafasi ya 13 wakicheza mechi tatu, mechi moja ki draw, mechi mbili wakipoteza alama moja wakifanikiwa kuivuna, na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takriban 4 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa AmaZulu wapo kwenye nafasi ya 12 wakicheza mechi tatu, mechi zote wakidraw alama tatu wakifanikiwa kuzivuna, na kama atashinda leo hii atakuwa na alama takribani 6 za kikamilifu zaidi. Na hii ni ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini au DStv Premiership kwa msimu 2023-24. Asanteni kwa harini by Kibu Online TV, ni chaguo la wengi.